katikati hizi siku 2-3 hapa tulimsikia waziri mkuu katika moja ya ziara zake, katika moja ya mazungumzo katika ziara zake, alizungumza kwamba vijana ambao wametoka vyuo vikuu ambao hawana ajira kwa kiasi kikubwa warudi VETA kwa ajili ya masomo ya ziada. Vijana wengi wanakuwa wakilalamika sana hili swala la kuambiwa na kiongozi kwamba waende VETA, ingawa serikali tunaona hata kuna baadhi ya wabunge walizungumza, kuna mwenyekiti wa kamati ya bunge kwenye upande wa elimu alizungumza akasema kwamba yeye baada ya kumaliza degree alirudi VETA kusomea cherehani. Kwa hiyo serikali ni kama ina support hii kauli ya waziri mkuu kwamba vijana warudi tena VETA kwa ajili ya kusoma mengine, lakini vijana wanaipinga sana. Wewe kwa upande wako ukiwa kama mwanachama, lakini pia ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya siasa na ni kijana pia ambaye umepita chuo umemaliza, wewe unazungumzaje swala la kumaliza elimu na kurudi VETA? Asante sana mtangazaji. Ndugu mtangazaji, kwanza tambua kwa kipindi kirefu tumekuwa tukilia kwamba elimu yetu haimwandana kila siku, kwamba tuna mfumo mbovu wa elimu. Wewe zetu Kenya wana darasa la 4 mara la 8 sio unaenda ngapi, akitoka anaweza ana stadi za maisha ya kawaida. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa wilayani Igunga kama sikosei, kama sio Nzega mkoani Tabora, wiki mbili zilizopita tamko la kwamba vijana mtaweza chuo kikuu ndio mkasoma nini VETA. Hakuna siku ambayo nilipata faraja na furaha kama siku hiyo baada ya kusikia taarifa hii. Kwenye maisha ya kawaida hata una degree ngapi unapaswa kuwa na elimu ya kujitegemea ambayo tulikosa sisi kwa muda mrefu. Rais amekuja akazindua mpango sera mpya ya elimu ambayo nahisi ndio tayari imejielekeza kwenye masuala ya ufundi stadi, watu wakapata hiyo elimu. Kwa hiyo kijana wa Tanzania anayepiga kelele au kupinga kauli ya waziri mkuu kwamba kwa nini nikasoma VETA nimetoka chuo kikuu, ni vijana wenye mchango mdogo sana kwenye taifa hili. Ni vijana wenye mchango mdogo sana kwenye taifa hili. Elimu ya VETA ndio elimu pekee inaweza kufanya ukatoka kwenda kujikwamua kiuchumi mtaani. Kwa hiyo kama kijana wa Tanzania na kama kijana kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, kama pia mwanafunzi ambaye umeshapita chuo, kama mwanafunzi ambaye nimepita chuo tena nikasoma ualimu na sasa niko nasoma chuo cha diplomasia, nasema Ahmed Said, na taraji nikimaliza kozi yangu lazima niingie VETA kwenda kusoma, kwa sababu nafahamu faida ya kusoma VETA. Ndio maana serikali ya CCM imeanzisha kila jimbo sasa hivi, kila jimbo la uchaguzi liwe na chuo cha VETA, na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Sio jambo jepesi. Kwa hiyo aliyoyataja waziri mkuu hakukurupuka kusema siku ile Igunga kwamba tukasome VETA. Ni mpango ulio katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa vijana waache uvivu. Waache uvivu, watu tutoke vyuo vikuu tukajifunze stadi ya maisha ambayo itatusaidia kwa kiasi kikubwa kujikwamua, kwa sababu tunafahamu ajira kwa hatuwezi kuajiriwa kila mmoja kwenye hii nchi tukapata ajira, kwa sababu tatizo la ajira ndio tatizo la kiulimwengu, ni janga la kidunia. Hata Marekani watu wanapambana hawana ajira. Kitu wasaidia watu wa nchi za wenzetu zilizoendelea wamesoma stadi za maisha, wameenda VETA. Mtoto wa mzungu akikua akianza kupewa maarifa ya kwanza ambayo anapewa ni maarifa ya ufundi na kujitegemea, ndio kitu ambacho wanakifanikiwa wenzetu. Na katika kitu ambacho tulikuwa tunachelewa nchi yetu ya Tanzania hii ni kuwekeza kwenye elimu ya ufundi. Tuna mito, tuna mbuga, tuna mlima Kilimanjaro, tuna bandari, tuna kila kitu. Ili taifa liweze kupiga hatua, liweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kitu pekee linachotakiwa kukifanya ni kuwekeza kwenye elimu ya ufundi, maarifa. Tutakapofanikiwa hapo, tutaondoka haraka sana. Wenzetu China ambao tulipambana nao kwenda
kwanza mabadiliko ya kimfumo ya wenzetu. China walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwekeza elimu zao kwenye masuala ya ufundi. Ndio maana leo hii tunaweza wakandarasi kujenga barabara hapa, wanakuja kujenga miundombinu mbalimbali. Tunashuhudia kila siku, tunaona watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo sio jambo jepesi, na lazima yanapotokea haya kwamba watu tukasome VETA, ni jambo la kushukuru sana kwamba viongozi wetu sasa wametoa maono ambayo tuliyataraji kwa muda mrefu sana. Naam. Sasa kwenye swala la VETA ambao umelizungumzia, kumekuwa na mvutano mkubwa sana, hasa kwa upande wenu wana CCM, lakini pia na upande wa serikali kwa ujumla, tuzungumze tuseme hivi. Wana support swala la vijana baada ya kumaliza elimu kurudi VETA, lakini vijana wengi bado hawajapokea au hawajaikubali hiyo kauli ya serikali kwamba vijana warudi VETA. Wengine wanajiuliza kwamba sasa nikirudi VETA nitasoma nini? Lakini wengine wakiuliza maswali ya sasa vijana wote ambao wako mtaani, kwa sababu idadi ni kubwa sana watu ambao wamemaliza elimu ya degree ndio wako mtaani. Sasa watarudi VETA, ni kama tunatengeneza tena janga ile la kutokuwa na ajira, kwa sababu walioko mtaani wakisema wote warudi VETA, wote wakisomea mfano wakisomea labda umeme, bado wale wakimaliza na wengine tena wakarudi VETA, wengine wakamaliza, watakuwa wengi tena waliosomea umeme mfano. Ndugu mtangazaji, kwanza atakufahamu kabla sijibu swali lako, naomba niweke vizuri hii kauli na kila Mtanzania aipokee. Ni ngumu kumeza, lakini aipokee tu. Kijana yeyote wa Kitanzania anayepinga kauli ya waziri mkuu kusoma VETA ni kijana mvivu sana, na nimesema kwa maelezo yangu ya msingi, ni kijana mwenye mchango mdogo sana kwenye taifa hili. Uvivu ndio unapelekea haya yote yasema. Lakini swali lako la msingi kwamba tutatengeneza tena tatizo lile, hapana. Kuna fani nyingi sana VETA tunaweza kuzipata. Nimetolea kama mfano, kuna ufundi bomba, kuna ufundi umeme majumbani, kuna fani nyingi zimejaa ambapo tukienda kuzipata kila mmoja wake. Serikali ya CCM imeleta mikopo nafuu Rais Samia, ambayo tunafahamu hapa katikati watu wamepewa mikopo. Vikundi mbalimbali kama vitakuwa na wataalamu kutoka VETA vitawezeshwa kuendeleza maisha yao ya kawaida. Sasa serikali inashinda kumwajiri kijana wengi wameomba mikopo ya serikali. Isi mikopo ya serikali ya Samia. Wameomba vijana wengi watu 10, watu 5 wameomba hii mikopo wapewe. Ukifuatilia hawana sehemu ambayo za kuipeleka fedha. Tofauti na kutaka kuichukua na kwenda kununua jeans na mashati makali na makofia ili wavae wapendeze mtaani. Lakini kimsingi wamekuwa na sera za kimaisha. Wangechukua mikopo hii wakaenda kuwekeza kwenye masuala yao ambao wameyasomea. Kwa mfano, unaweza mkaanzisha garage, unaweza mkaanzisha car wash, unaweza mkaanzisha kiwanda chochote ambacho una taaluma nacho. Sasa vijana wengi hatuna huo uwezo. Hasa ndio maana tukipata stadi za maisha, hata hii mikopo tunanufaika nayo kwa kiasi kikubwa. Hapo